katibu mkuu maendeleo ya wanawake, na siku ya leo tumekuwa na wafanyabiashara kutoka Bungoma Town kujadiliana tukieleza mheshimiwa wetu Lukonde Boseneta wa kodi shida ambazo tuko nazo. Na mimi kama mama tunaelewa kuwa Bungoma tuko na shida mingi, mimba za mapema, school dropout, na vile mmeona wafanyabiashara wadogo wadogo, mama mboga, vijana wetu wameathiriwa kwa kubomolewa biashara zao. Sisi tunajua vizuri kuwa ilikuwa ni temporary place, na kwa hivyo serikali huwa wanakusanya ushuru kwa wafanyabiashara. Kwa hivyo tunaomba tafadhali serikali, kama unatoa mama chokoze, unatoa mama stage, unatoa vijana wetu stage, tenga mahali, serikali iko na pesa, tenga mahali ambapo wamama wetu, vijana wetu wataendelea kufanya biashara, kwa sababu tunategemea hapa kwa chakula hiki.